Kwa majina naitwa Joseph Muchoi kutoka Isiolo. Hii soko yetu tunaambiwa tuondoka kila wakati na ni makosa. Hii kazi ndio kukula, kukunywa, kulipa nyumba, kusomesha watoto. Kwa hivyo hatuna mali nyingine ya kuenda. Kwa hivyo sisi tunaomba hii soko tuachane na sisi, tutafutie watoto, tulipe nyumba, tulipe karo ya shule, kila kitu. Kwa hivyo sasa hii kazi iko hivyo. Serikali Isiolo iache tufanye kazi maendeleo. Na zina mengi ya kusema ni hivyo.